wewe Munya utakuwa kwa hiyo meza. Hata kama hii kazi ya waziri, hata kama hii kazi ya waziri inafanya usiwe kwa hiyo meza, wacha tuulize rais nyuma ya hama vile utafanya kazi ya rais na uwe kwa hiyo hema. Hawa mimi mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Nakuambia bwana Kagogo. Eh? Acha wewe ingia kwa hiyo hema. Eh? Wewe ingia kwa hiyo hema. Ukisikia wako na mikutano, ingia huko. Na wale watu wa Mount Kenya tunasema, sisi hatuja hapa kukuja hapa kupiga sijui nani. Ila huko juu hakuna kwa na shida. Kwa sababu wao wanakuwa wanajua wewe ndio umeongezea pesa kwa mfuko. Sisi watu wa Mount Kenya tunataka kusaidiwa kwa kazi ambayo tunafanya. Hatutaki tokenism. Sisi ni wakulima. Tunajua kufanya kazi. We are not idlers. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo tunasema hapo vile tumeongea maneno ya chama, sio kuvisi tunatafutia watu. Ni watu wetu tunafuta. Kwa sababu wasipokuwa na riziki hawataweza kujiendeleza kimaisha. Kaboko wanajitokeza. Wale wote wanajitokeza, tutaingia kwa room, tutaongea, tutaenda kwa wananchi, tutawauliza na tutachagua kiongozi mmoja bila kutenganisha watu wa Mount Kenya kwa kutujumuisha kule mbele. Na hiyo ndiyo maendeleo. Ndiyo sisi wale wapata tutakuwa kwa kiongozi, tukuwa tunatetea watu wetu. Kwa nini tuseme hivyo? Waziri Munya, hawa wote si watu. Hati lazima niwe na mtu fulani. Na sijakataa kuwa na yeye, pia yeye arudi kwa watu. Hata hii mkutano tumealika kila mtu. Tukasema wewe kuja kila mtu. As long as agenda yako ni unity ya Mlima Kenya. Kwa sababu unity ya Kenya itaanza hapa alafu isambae. Si ndio? Hatutakuwa na unity ya Kenya na stability ya Kenya kama hakuna unity na stability ya Mlima. Kwa sababu tunasema charity begins at home.